DJ Sports. Karibu sana mdau wa soka popote pale ulipo, sharuti sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako by now kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Karibu mwana soka, unaweza kushare nasi kupitia sehemu yako ya comment, tuambie uko wapi na unapata habari zetu ukiwa maeneo gani, basi nasi tutapata kuiona hapa comment yako. Moja kwa moja ni kuhusiana na mchezo wa nusu finali ya kombe la Mapinduzi, mchezo ambao uliweza kukutanisha kati ya Singida Fountain Gate zidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao uliweza kuzua minongono mingi kweli kweli. Bila shaka tuliweza kuona kwamba yale yote ambayo yaweza kujili katika mchezo huo, ambapo kwa hivi sasa Simba Sports Club wao wamefanikiwa kutinga finali. Hii ni mara baada ya kuweza kuicharaza klabu ya Singida Fountain Gate goli 4 kwa 3. Hii ni kufuatiwa na ile mikwaju ya penalty. Bila shaka tuliweza kuona katika zile dakika 90 mchezo huo uliweza kumalizika kwa kufungana goli moja moja, lakini pia katika mikwaju ya penalty Simba Sports Club waliweza kufanikiwa kupata penalty 4, huku klabu ya soka ya Singida ikiwa imeweza kupata penalty 2. Hivyo tumeweza kuona kwamba kwa takwimu ama kanuni zimeweza kuwatoa nje ama kuwatupa nje ya michuano klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Moja kati ya mijadala mikubwa ambayo inaendelea kwa hivi sasa ni kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yaloweza kujili katika mchezo huo wa wababe hao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hapana shaka tumeweza kushuhudia zile dakika 90 za mwamuzi, lakini pia tuliweza kuona miongoni mwa mijadala mikubwa ni kuhusiana zile dakika za nyongeza ambazo zilizowafanya Simba Sports Club kwenda kuchomoa goli waliweza kuongozwa na Singida Fountain Gate. Moja kati ya mijadala mikubwa ambayo inaendelea kwa hivi sasa kupitia social network mbalimbali, huku wachambuzi wengi wameweza kuizungumzia kiundani zaidi kuhusiana na tukio hilo, lakini pia wadau mbalimbali wa soka wameweza kuzungumza sana na kukemea sana kuhusiana na tukio hilo ambalo liloweza kujili siku hii ya leo. Hii ni mara baada ya Simba Sports Club kuweza kuchomoa goli la kuongozwa mbele ya Singida Fountain Gate. Nini maoni yako wewe mdau wa soka? Usisahau kugusa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Nami kazi yangu kubwa kuhakikisha na kusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Maoni yako ni yapi? Usisahau kushare nasi kupitia sehemu yako ya comment. Chochote kile, basi nasi tutapata kuiona hapa comment yako.